أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Jina la Allah, mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu. Idha shamsu kuwirat, jua litakapofunikwa. Wa idha nujumu kadarat, na nyota zitakapotiwa giza. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itakapotembezwa. Wa idhal 'isharu 'utwilat, na ngamia watakapoachwa. Wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama wa mwitu watakapokusanywa. Wa idhal biharu sujjirat, na bahari zitakapopasuliwa. Wa idha nufusu zuwijat, na nafsi zitakapounganishwa. Wa idha almaudatu suilat, na msichana aliyezikwa hai atakapoulizwa. Bi ayyi dhanbin qutilat, kwa kosa gani aliuawa. Wa idha as-suhufu nushirat, na sahifa zitakapoenezwa. Wa idha as-samaa'u kushitat, na utando wa mbingu utakapotanduliwa. Wa idha al-jahimu su'irat, na jahanamu itakapokokwa. Wa idha al-jannatu uzlifat, na pepo itakaposogezwa. Alimat nafsum ma ahdarat, nafsi itajua ilichokihuzurisha. Fala uqsimu bil kunnas, hivyo tahadhari na apa kwa warudiao nyuma baada ya kufanya njama za siri. Aljawaril kunnas, merikebu zenye kujificha wakati wa kujificha. Wallayli idha as'as, na kwa usiku utakapokuja na kuondoka. Wasubhi idha tanaffas, na kwa asubuhi itakapopambazuka. Innahu laqawlu rasulin karim, kwa hakika hii ni kauli ya mtume mtukufu. Dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin, mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima, mwenye enzi. Muta'in thamma amin, anayetiwa kisha mwaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na mwenzenu si mwenda wazimu. Walaqad rahu bil ufuqil mubin, na hakika yeye alimuona kwenye upeo wa macho ulio safi. Wama huwa alal ghaibi bidhanin, wala yeye si bahili kueleza mambo ya ghaibu. Wama huwa biqawli shaitanir rajim, wala hii si kauli ya shetani afukuzwaye. Faaina tadhhabun, basi mnakwenda wapi.
إن هو إلا ذكر للعالمين. Hiyo siyo ila ni nasaha kubwa kwa walimwengu. Liman shaa minkum an yastaqim. Kwa yule miongoni mwenu apendaye kushika njia iliyonyooka. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ Wala nini hamtapenda isipokuwa apende Allah, mola wa wali mwingu.